Muumba na Mwokozi wetu, tena tuwaje mbele zako wanyonge na wadhaifu wenye dhambi, tukiomba msamaha kutokao katika kiti chako cha enzi. Tunasema ni asante kwa kumtoa mwana wako Kristo ili afe kwa ajili yetu. Na sasa wakati anapoendelea kazi ya kutumbea katika hekalu ya mbingu, tunakuomba utusaidie kuyaelewa yale ama zile jumba ambazo atakuwa anatuma ili kutuandaa kwa marejeo yake mara ya pili. Tufunze na kukaa nasi ili tuhekimike hata wokovuni, katika jina la Yesu mkombozi wetu naomba na kuamini. Asante. So tunaenda kuangazia historia ya kitabu cha Danieli 11, jinsi tulivyofanya, tulivyosema katika somo lililopita. Katika ile somo la sita tunaenda kuangazia historia ya kitabu cha Danieli 11. So nitakuwa na rejelea hichi kitabu cha APEC 88 na page 88 na the book of Daniel and Revelation from page 88 na kitabu cha Thoughts on the book of Daniel and Revelation by Uriah Smith. Hasa tukienda katika hicho kitabu cha An Address to the Public Especially the Clergy, section number 5 ilikuwa titled The Time of the End and the End Itself, na imeanzia kwa subtitle inasema The Medo-Persian and Macedonian Kings. So naenda kutupea huu nabii ambao umepeanwa katika sura ya 11 ya kitabu cha Danieli. So anaanza kwa kusema the prophecy of Daniel in the 11th and the 12th chapters, unlike the former, is communicated not by the prophetic emblems but by direct revelation of events of futurity. But like the others, it furnishes us with a train of events from the days of Daniel to the resurrection and the glorification of the righteous. Anatuambia unabii ambao unapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya 11 haiendi ku huu unabii uende kupeanwa kwa mafumbo, unaenda kupeanwa inaenda kupeanwa ina a plain language kuonyesha the train of events ambazo zitatokea kutoka siku za Danieli mpaka kuja kwa Kristo mara ya pili. In entering the examination of this prophecy, anasema I shall not dwell particularly on the first part of the 11th chapter as it is so plain that there is a little dispute to its application and a sufficient explanation may be found in most of the commentaries of the day. But of the latter part of the chapter, I shall dwell more fully. So anasema, in the first part of the chapter, especially from verse number 1 to verse number 30, I end to dwell much on this because the prophecy, unabi ambao uko hapa, it is so plain, na watu wengi hawaja dispute about it because wamekuwa kikuwa na kuelewa kumoja. So verse number, so anaanza sasa verse number 1. So verse number 1, naenda kusoma verse number 1 inasema Daniel 11 tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Medi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu. Fungu la pili, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake atawachochea wote juu ya ufalme wa Kiyunani. So fungu la kwanza na ya pili inazungumzia ufalme wa kwanza, wa pili I mean ufalme wa Kiyunani kwa Kimedi na Kiajemi. Tangu kusema tu kwa ufupi yale ambayo atatuambia hapo. So hiyo ni wakati unasoma hiyo Chosalich APEC 88.3. So ukiendelea kwenda chini, a mighty king shall stand up, so verse number 3, naye mfalme hodari atasimama atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. Na huyo mfalme alikuwa Alexander the Great. So hiyo inaonyesha hivyo. Verse number 4, verse number 4 inasema naye atakaposimama huyu mfalme Alexander the Great. So tukishafika fungu la 3 tuko katika ufalme wa Kiyunani.
Na mfalme wa kwanza alikuwa hodari ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great. Ndiye anaitwa huyu mfalme hodari. So fungu la 4 nasema na anaye atakaposimama ufalme wake utafunjika na kugawika katika pepo 4 za mbingu. Lakini hakutakuwa hautakuwa kwa uzao wake wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo. Kwa maana ufalme wake utangolewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao. So anasema huyu mfalme atakaposimama, so ufalme wake utagawanywa, utawanyika, utagawanyika katika pepo nne za nje. So ufalme, wakati Alexander alikufa, so tunaambiwa Alexander alikufa mwaka wa 323 BC. Na wakati alikuwa amekufa, akaacha nyuma, hakuacha mume na mtoto ambaye alikuwa mkubwa kumrithi. So kuna hawa generals ambao walifight for it, lakini wakaenda wakabaki wa wanne. So ukisoma page 89 paragraph 4 the book of address to the public especially the clergy, so anasema in 15 years after the death of Alexander, so 15 years after the death of Alexander, his entire family had become extinct and there was none to inherit either his riches or glory. His kingdom was then divided among his four generals. Seleucus had Syria, Lysimachus, Asia Minor, Ptolemy, Egypt, Cassander had Greece and the neighboring countries. So inamaanisha kwamba wakati Alexander the Great alikufa, afterwards the kingdom was divided into the four winds of heaven. So four winds, so we have the eastern part, we have the western part, we have the southern part and we have the northern part. So these four generals, yule ambaye alikuwa amechukua kwenda kwa mashariki alikuwa anaitwa Seleucus. To the south, Ptolemy. To the west, Cassander. To the north, Lysimachus. So inaitwa east west in relation to Palestine kwa sababu nabii alikuwa anaishi Palestine. So akiwa amesimama Palestine, Egypt, Misri ilikuwa kusini, north, Thrace, Asia Minor ilikuwa kaskazini, wa Greece ilikuwa to the west, mashariki, na ukienda Syria ilikuwa to the east. So hivyo ndio anasema. So from the 5th, so inaendelea kusema 89.4, from the 5th to the 14th verse, we have a very striking prophecy of the wars carried on between the king of the north, Syria, and the king of the south, Egypt. One explanation, you need to go and read it. So anasema, kuanzia na verse number, anasema ku from verse number 5. So ukifika verse number 5, tunaenda kuona this Seleucus is going to conquer this one, and again is going to conquer Seleucus again anaenda kuponga this one. So Seleucus atakuwa na control now three territories. So hiyo ni nasema kuanzia fungu la 4 sasa mpaka fungu la 15. So akisha control hii sasa yeye atakuwa, we have two kings, the king of the north, king of the north na king of the south. King of the south sasa atakuwa Ptolemy, atabaki kukaa Ptolemaic kingdom, na king of the north sasa itakuwa inasimamiwa na Seleucus, ndio ilikuja inaitwa Seleucid Empire. So lakini king of the north alikuwa na nguvu mingi kuliko king of the south kwa sababu alikuwa ametawala 1 2 3, so three territories. So hiyo ndio tutapata from verse number 5 to 15 venye anatuambia. So sitaki kusoma hapo kwa sababu anaenda kupeana hiyo historia. So tukienda verses number 15, so tukisoma APEC 90.1. So hiyo story ambayo itakuwa inazungumziwa from verse number 5, kwa sababu nikisoma verse number 5 inasema, na mfalme wa kusini atakuwa hodari na mmoja wa wakuu wake atakuwa hodari kuliko yeye, naye atakuwa na mamlaka, mamlaka itakuwa mamlaka makubwa sana. So huyu anazungumzia Seleucus mwenye alikuwa one of the generals of Alexander. So inasema kwa sababu inasema na mfalme wa kusini atakuwa hodari, this mfalme hapa Ptolemy, lakini mmoja wa wakuu wake waka Alexander, so mmoja wao alikuwa anaitwa Seleucus, atakuwa na mamlaka kubwa kuliko mfalme wa kusini. So inaenda kupeana hiyo historia
So nataka kuruka niende fungu la 15. So tusalicha nataka kutuambia, kwa sababu alituambia hawezi aende kuzungumzia kwa kina historia ya upande kipande cha kwanza cha Danieli, anataka kuzungumzia hicho kipande cha mwisho ambacho kitaanzia fungu la 30. So nataka kupeana ufupisho wa yale ambayo anazungumzia hapa. So fungu la 15 mpaka 19 anasema continued the wars between the king of the north and the king of the south until the death of Antiochus. So hapa sasa ndio tunapata hiyo. So from now 15 onwards, tunapata another kingdom ambayo ni Heaven Rome. The first one is Medo-Persia, in this chapter, the second Greece, the third Pagan Rome. Lakini unajua wakati Danieli 11 ilikuwa inapeanwa, Babeli alikuwa ashanguka. Huu ufalme ulikuwa ushanguka. So anapeana hiyo ndio the Caesars. The Caesars ni wale wale wanasimamia ufalme wake. Pagani ya kishenzi. So tunaenda kwenda chini, anaenda kupeana another subtitle, Roman Jewish and Christian History. 22nd verse mpaka 29 ambao sitaki kuzungumzia. So tukiendea kwenda chini tutafika fungu la 30 sasa. So fungu la 30 nataka sasa kulisoma hasa hapo ndio tutaanzia. Fungu la 30, maana merikebu za kitimu zitakuja kupigana naye, basi atafunjika moyo naye atarudi na kulighadhabisha hilo agano takatifu na kutenda kadri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Tukiangalia ile tafsiri ambayo amepeana katika ile fungu la 30, naenda kusoma kuanzia fungu la 30 mpaka 30. Sasa chizi yeye mwenyewe alikuwa ameelewa, anasema kutoka fungu la 30 mpaka fungu la 35 itakuwa inaashiria another kingdom ambao ni yeah, 93 page 93.2, the ships of Kittim shall come against him. So inamaanisha the barbarians shall invade his dominions and conquer the portion he had vacated by removing to Constantinople. So I think tulikuwa tumeelezea hiyo historia katika kitabu cha Ufunuo. The barbarian tribes, Ufunuo 8, Ufunuo 9. So anasema the ships of Kittim, they are just barbarian tribes who invade the dominions of this kingdom. Kwa sababu tulikuwa tumesema kama Babeli alikuwa mfalme wa kaskazini, akitoka Medo-Persia akikuja ndiye anatabaki mfalme wa kaskazini, Greece ndiye atakuwa. Greece akitoka Pagan Rome ndiye atakuwa, tukiendelea hivyo kwenda chini. Na huyu mfalme ambaye atakuwa sasa mfalme wa kaskazini, inamaanisha kwamba ukienda fungu la 5 atakuwa amecontrol a territory yenye inaitwa Syria. Yenye Seleucus ambaye ndiye atakuwa the original king of the north in the book of Daniel 11, kwa sababu Daniel 11 hakuna mfalme wa Babeli. Sasa tunapata king of the north, the first person kuitwa alikuwa Seleucus. Huyu Seleucus initially alikuwa ana control a territory in Syria. So tukipata anybody coming after him, mwenye atakonga yeye this kingdom, sasa ndiye atakuwa the king of the north. So inaendelea kwenda chini. So ndio inaelezea kutoka fungu la 30, naenda kusoma 30 mpaka 35. 31 inasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unachisi mahali patakatifu ndio ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa kwa kila siku na watasalimisha chukizo la uharibifu. Hii inamaanisha ile historia ambayo ile pembe ndogo ambayo tulikuwa tunazungumzia in our last lesson, ambayo ilikuja ika pluck the three kings. So ile historia ambayo tulikuwa tunazungumzia, so ndio inasema wenye silaha inamaanisha wale wafalme 10 watakuja kusimama na huyu mwanamke wa kuasi. 32, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu na watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
na wao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. So hizi siku nyingi ni hizi siku 1260 ambazo ufalme upapo ulikuwa unatawala. So kuanzia fungu la 30 mpaka 35 anaenda kupeana hii ni historia ya Papa Rome. Ikiwa inawasumbua, inawatesa watu wa Mungu na kukandamiza neno la Mungu au sheria yake. So verse number 34. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Verse number 35. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao ujaja. Sasa akikomment over 30 number fungu la 35 anasema ya kwamba the time appointed here and the time of the end is when the papal power ita persecute watu mpaka ifikie mwisho, kwa sababu ilikuwa inastahili ku persecute for 1260 years. So from 538 mpaka 1798. That's the time appointed ikifika, then itamaliza kazi yake. So 538 mpaka 1798 itakuwa many days in the previous verses, ambapo watakatifu wa Mungu watateswa, watachomwa na moto, kuuawa na panga, hayo yote. So hivyo ndivyo Josalisha anatupea tafsiri ya fungu la 30 mpaka 35. Tukikuja fungu la 36, sasa hapa ndio tunataka kukita maelezo yetu ya kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa ameelewa. So amepeana title The French Revolution and the Reign of Bonaparte. So tukifika hapa tunaona ya kwamba we are next presented with the prophetic history. So tukifika 36 anapeana comment APEC 95 paragraph 2. We are next presented with the prophetic history of one of the most singular governments furnished by the history of the world, a government perfectly atheistical in its character and reckless in its conduct. So ana quote 36 to 39. So nikisoma inasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atachitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya mungu na wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. 37. Wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali mungu wa wae yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. 38. Lakini katika mahali pake atamheshimu mungu wa ngome, na mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo. 39. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa umiliki wengi, naye ataigawa inchi kwa rushwa wakati wa mwisho, hata wakati wa mwisho. So ina huyu ambaye atakuwa anazungumziwa hapa Josalisha anaenda kutuambia, since fungu la 30 mpaka 35 ilikuwa anazungumzia ufalme wa upapa, alikufika 36 kuna the ethical tab. So nikisoma kwa kizungu inasema ya kwamba Daniel 11:36 and the king. So tukitumia the article tha inamaanisha kwamba this person alikuwa mentioned prior, so it's not a new power. Lakini Josalich anaenda kutuambia ya kwamba tukifika ili fungu, so ukisoma Josalich page 96, so hasa nataka nipeane hizi, so the book of APEC 96 na the book of Daniel and Revelation, thoughts on the book of Daniel and Revelation 292. So naenda kusema ya kwamba the article tha in verse number 36 ndio pekee inaweza tuzuia to make an application kukaa this king kukaa a new power other than the papal Rome. So bora anasema hivyo kwa sababu anasema the specifications yenye nimepeana in this prophecy cannot fit
papal Rome. Why? Kwa sababu anasema the characteristic of this power yenye inazungumziwa from verse number 36 to 39, number 1, itafanya, it will do, so naanzia verse number 36. So these are the characteristics. Number 1, atafanya kama apendavyo, so he will do according to his will. Number 2, atachitukuza na kuchiadhimisha juu ya kila Mungu. Number 3, atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. So number 4, the main point yenye napeana ya kwamba this power yenye inazungumziwa in verse number 36 to 39 haiwezi kuwa the papal power, ni kwa maana hii. So anaenda kupeana another characteristic verse number 37. Wala huyu mfalme hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote, maana atachitukuza mwenyewe juu ya wote. So anasema katika these four specifications, especially the last one, yenye anasema he shall neither regard any god or god of his fathers, it can't be speaking of papal Rome. Mbona anasema hivyo? Kwa sababu anasema papal Rome iko na Mungu wake. So ndio maana anataka kusema the king in verse number 36 is a different power other than the papal Rome. Lakini kitu yenye inamfanya sasa yenye iko na ugumu ya ku apply to another power is the article 3. Because ukisoma the article 3 inaashiria ya kwamba this power imekuwa imezungumziwa prior. Lakini chenye anaenda kufanya, anaenda kupeana some Bible critics. Some pest Bible critics wanasema this verse number 36 you going to start kukaa translated and a Satan king. So ukisema Satan, ukiweka the article a Satan king, inawanisha you are introducing a new power. Hasa hivi ndio anafanya kusema ya kwamba ufalme verse number 36 kuendelea hauwezi kuwa ufalme au papa, kwa sababu kuna some specifications zenye yeye venye anaelewa aziezi mzungumzia papal Rome. So anaenda kusema the only nation, so anasema ya kwamba the only nation with such a character described above, so anasoma 96 page, was revolutionary France. So all these characteristics they fit exactly well to a power yenye tunaita France, ambayo inaitwa revolutionary France, especially fungu la 37. So France in its wakati ilikuwa imefanya mapinduzi. So kitu nilikuwa nataka kusema ni tukisoma katika kitabu cha ufunuo 11 itakuwa inazungumzia the two witnesses, na hicho kitabu kitakuwa kinagusia the historia ya France katika mapinduzi ambayo yalifanyika, na haya mapinduzi yalikuwa yamefanyika kuanzia mwaka wa 1789 baka the years 1999 for 10 years. So Chosalija anaenda kutuambia this power from verse number 36 to 39 ina fit well to a country or to this revolution in France after ilikuwa imeingia in a revolution. Ndio maana ametitle that section the French Revolution and the reign of Napoleon Bonaparte. So hivyo ndio anasema. Sasa tukifika hapo sasa, hii historia nikisoma sasa kuanzia fungu la 36, so anasema ya kwamba the dreadful revolution commenced in the year 1789 and was styled the first year of liberty. So anaendelea kusema kwa chini, this nation was declared atheistical, wala ambao hawamjali Mungu, kwa sababu at an early period of the revolution, the illuminated Freemasons took the name of Jacobins from the name of a convent where they held their meetings. So ukienda kwa chini, the William King in the year 12 August 1792, atheistical power exalted himself above all law. The King of France was seized and carried a prisoner to the temple, and he was declared forfeited. So kuendelea chini nasema, in the year August 26, 1792, his power exalted himself above God from his dominion. In November, a discourse was pronounced upon atheism, which was applauded by the convention. So what walifurahia sana. In November 1793, it was stated that by one of the atheists that the religious worship
disappeared in his section. So inamaanisha ya kwamba ukifuatilia haya mapinduzi ya Ufaransa yanaweza kuashiria kutumika kwa unabii ambao umezungumziwa kitabu cha Danieli 11:36-39. Lakini kila ambacho nilikuwa nataka tukielewe sasa, sitaki kusoma hiyo historia kwenye chosaricha natupea, ukipata muda utaenda usome, lakini mimi nilikuwa nataka kuzingatia hili fungu la 36 ambalo anasema the article ta inastahili kukaa change kwa the article a, ili kufit an explanation for another king who is going to fulfill what is being predicted in this book. So ndio maana nilikuwa nasema tunaweza enda tusome the book of Apec 96 onwards ama the book of Daniel and Revelation 292 onwards. So tukua na hivyo tunaenda kukaa na another king. So from verse number 36 to verse number 39 tunakuwa na new king ambaye ni revolution in France. Lakini tukiangalia Daniel chapter number 11 nimekuwa ikienda the first kingdom, the second, the third, the fourth, the fifth. So hapa sasa tunaenda kukaa na a certain cup. Anazungumzia a different power ambayo ilikuwa revolutionary France. So ikiendea kwenda chini, so tukienda so anaenda kupeana a lot of history of what happened. So like nikisoma page 97 inasema neither shall he regard the god of his fathers nor desire any woman. Not only atheism was established by the law, but the most gross and unbounded licentiousness was sanctioned by a law of June 6, 1794. He honored a strange god. An idol was introduced and set up in one of the churches, whither the abandoned citizens flocked to worship their maker, but to hear the name also blasphemed. Also, the people had become sick of atheism and demanded the restoration of some form of religious worship. A heathen ritual was prepared and presented to the people as a form of worship where they were to observe. Nor was this repelled until Bonaparte was appointed the first consul. So inasema ya kwamba kuna mambo mingi ambayo yalifanyika hapa ndani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 11 utapata ya kwamba hata Biblia watu wa Mungu walikatazwa, Biblia ikateketezwa, watu wa Mungu wakakatazwa kuabudu Mungu, na hata wiki ikabadilishwa ikakuwa sasa siku 10 instead of siku 7, siku 7. Sasa hayo yote yalifanyika, na naomba kama utakuwa na muda uende usome hiki kitabu Thoughts on the Book of Daniel Revelation and the Book of Apec, uweze kupata sasa hiyo historia kwa kina chinzi wao walikuwa wameelewa. So hiyo ndio ilikuwa imefanyika mpaka 39. Tukifika 39 tunapata sasa France imetawaliwa na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte. So tukienda kwenda chini tukifika sasa fungu la 40 tunapata ya kwamba katika ile fungu la 40 tunaenda kuona under the time of the end, na wakati wa mwisho. So mfalme, so tunafika wakati fungu la 40, so nasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kwa atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. So tukifika katika fungu la 40 sasa tunaambiwa na wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho tulikuwa tumeuona kutoka fungu la 35. So kwa sababu this new power ilikuwa inastahili ku prosper until the indignation be accomplished. So ilikuwa inastahili kufanya kazi yake until the indignation ilikuwa accomplished, which was accomplished in the year 1798. So this revolution in France, wakati tulikuwa tumefanya ile study yetu ya awali, tulipata ya kwamba wakati upapa ulikuwa unastahili kuingia to the throne of the world, so the firstborn of the 10 kings to be converted to Christianity ili kupeana ufalme wa upapa nguvu za kimajeshi ilikuwa France. France ikakuwa kama firstborn. So upapa ulikuwa unastahili ku reign for 1260 years, 538 to 1798. Na sasa wakati upapa ulikuwa unguke tena, France ambayo ilikuwa imesaidia upapa kupanda ili ku lead the world ndio ilikuwa ikitumika tena kuiangusha. So
wakati ilikuwa na haya mapinduzi from the year 1789. So kile ambacho nataka tuone ni kwamba France ndio ilikuwa kama firstborn ili kupata ufalme wa upapa kupanda ili kulead the world. Sasa ndio tena ilikuwa inatumika kuangusha ufalme. Na ufalme ulikuwa anguke in the year 1798 na France ndio itakuwa inatumia. So tukifika fungu la 40. So tumesimama mwaka wa 1798 ambapo the 1260 ilikuwa inaishia. The indignation ilikuwa inastahili kukaa accomplished here. So tukisoma sasa inasema na wakati wa mwisho ambao ulikuwa umezunguziwa verse number 35. Ukisoma verse number 35 the last pit inasema na baadhi yao wenye hekima watanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao ujaja. So ni wakati ulioamriwa, wakati wa mwisho. So hii sasa ndio title, time of the end. Tuko tumefanya katika study yetu ya kwanza ya pili, tuko tumefanya mbona tunasema huu ndio wakati wa mwisho. Hii miaka ndio ilikuwa inaisha. 126 sasa hapa ndio wakati wa mwisho, wakati ulioamriwa, time appointed. Sasa inarejelewa tena katika fungu la 40, naambiwa and at the time of the end shall the king of the south. So ukiangalia sasa tuko na mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini. So tunaambiwa na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. So mfalme wa kusini atashindana naye, naye ni kiashiria him. Na ukitumia hiki kiashiria him, so inamaanisha this pronoun inamaanisha kuna mtu, kuna mtu ambaye amekuwa discussed. Inasema the king of the south shall push at him. So is him. Ili tujue who is him, tunastahili kurudi nyuma hizo verses. Na tukirudi hizo verses kwenda nyuma, tunapata ya kwamba the him ni France. So that's what he does. Chosalich. So the him in verse number 40, tunastahili kurudi nyuma the previous verses. Na him sasa anakuwa France because verse number 36 to 39 mwenye amekuwa akizungumziwa ni France. Na king of the south, tukienda from verse number 5, tulikuwa tumesema the king of the south ni yule mtu ambaye alikuwa anatawala the territory of Egypt. So tunatumia geografia, muundo wa geografia. Yule ambaye atakuwa anatawala Misri, yeye ndiye atakuwa anaitwa king of the south. Na yule ambaye atakuwa anatawala Syria, because Syria ndiye alikuwa ametawala na Seleucus, ndiye atakuwa anaitwa king of the north. Na Syria ndiye alikuwa a sphere of strategic position. So tukifika hapa sasa king of the south, tusalisha na tuambia kwamba atakuwa Egypt. Tumeenda tumepick tu from verse number 5, 6, 7 king of the south. So ukifika verse number 4 anasema king of the south is Egypt. Now and the king of the north, so inaenda kusema na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli. So atashambulia nani? Still atashambulia him ambaye ni France. Lakini king of the north ni yule mtu ambaye atakuwa anatawala this territory of Syria. Na this person sasa tunaweza muita Taki. Nilikuwa nimeomba tukifanya katika kitabu cha Ufunuo 9, tutaona how Daniel 11 and the book of Revelation chapter 9 zinaambatana, how they connect each other. Hapa tumeanza kuona Taki by then ndiye alikuwa ame control this territory of Syria. Tunaweza muita the king of Syria ama king of Turkey. So Turkey ndio alikuwa amesimamia sasa Syria. Tunaangalia geography ya geography ya Kiasiri. Tunaenda kuangalia historia ya Kiasiri. So tunaona ya kwamba sasa in the year 1798 tunastahili kuona the king of the south ambaye ni Egypt fighting against the king of the him ambaye ni France. King of the north still pushing at him ambaye ni France. Hiyo ndio historia tunataka kuona. Na yeye wakati alikuwa ametumia kanuni za Yeremia alikuwa anajua, for you to understand whether prophecy imekuwa. So rule number 13. I think kuna study nyingine ambayo inaangazia rules. So ukienda katika hiyo rule number 13 nakwambia ukitaka kujua kama an event is a true fulfillment of prophecy, just go and unlock all the symbols. Ukisha unlock then go and find in history. Kama hujaona kila fumbo ama kila every figure imekuwa fulfilled, just check
ama wait in the future. So inamaanisha kwamba wakati alienda aka unlock all these symbols, akaenda akaangalia historia ambayo ilikuwa inamzingira, aone kama huu nabii umetimilika ama bado. So wakati alikuwa ameenda, akaona kuna fita ambazo zilikuwa zinaendelea. Ameona verse number 639 ni issue of revolution in France tukifika the year 1798. So 1799 Napoleon Bonaparte anaenda kukaa sasa the sole ruler of France. Hakuwa sole lakini ndiye alikuwa the highest in rank in that new French government after the revolution. So wakati ameangalia hivi sasa akaenda kuangalia historia ambayo ilikuwa inazingira huko mwaka wa 1798, aone ni wapi unaweza ona Egypt zina kuarushana na France. Turkey inafanya the same thing. Na wakati alikuwa ameenda katika hiyo historia, kulikuwa na what was going on. Inaenda kupeana before tukuje to how yeye alikuwa ameelewa hii historia ilikuwa imefua fulfill. Because wao walikuwa wanaishi hiyo historia. Na tukao tumesema unabii wakati unatimilika, Mungu anataka kuonyesha watu wake yale ambayo yanawazingira, yale matukio ambayo yanafanyika kabla kuja kwake kwa Kristo mara ya pili. So akiwa anaishi historia katika historia ya 1798 to 1840, walikuwa wanastahili kuelewa unabii umetimilika, umefika wapi, unaendelea kutimilika aje, na ni upi ambao umebaki, na umebaki kuna utatimilika kifipi. So maybe nikipeana ka historia kadogo ambako nataka tutakapata katika hivi vitabu viwili APEC na Daniel Revelation 292, especially sasa tumefika tukisoma the book of Daniel and Revelation, sasa tumefika, tumetoka hapa, tumefika the year 3, so the page 304. So naenda kupeana ka historia kadogo. So in Europe kulikuwa na this kingdom of France, and this kingdom of France when when we had Papal Rome ambayo inaashiriwa na huyo mwanamke, ilikuwa inazingirwa na on this side we have Ottoman Empire and on this side we have the seven kings. Sasa wakati ilikuwa imefikia in the year 1798, Papal Rome imeanguka. Sasa wakati ufalme wa Papa ulikuwa umeanguka, kulikuwa na what we call power vacuum. In Europe. So one of these seven kings walikuwa anataka ku control the whole of Europe. Na one of the premier kings ilikuwa France na Britain. Hao ndio walikuwa na nguvu mingi. So this France ilikuwa inataka kutawala the whole world. So this pagan Rome in the east, ilikuwa Constantinople, ilikuwa tumeelewa ilikuwa imetawala na Ottoman Empire. So the eastern part and this is the western part. Sasa wakati tunafika huu mwaka tunapata ya kwamba wakati marriage sasa ilikuwa broken, because marriage ndio ilikuwa imefanyika mwanamke na mwanaume. So mwanaume na mwanamke, when the marriage was broken, kukakuwa na power vacuum. So France ikataka sasa kutawala the whole world, because France was one of the 10. Ukisoma Revelation chapter number 11 verse number 13, inakuambia France inaashiriwa kama a tenth part. Wakati tunasema a tenth part ilianguka, tunamaanisha this revolution. So a tenth part ni France, one of the 10 kings. So when sasa anasema France ikataka kutawala the Europe. Na sasa kulikuwa na mtu mmoja mwenye alikuwa amesimama njiani. Na this person alikuwa Britain. So Britain, ili France kucontrol the European section ama hiyo the world, alikuwa anastahili kupiga from the way this Britain power. Kwa sababu kulikuwa na power vacuum. So what he did, Britain initially alikuwa na colony ambayo ilikuwa India. Na hapa ndio alikuwa anapata all the resources yenye inahitajika ili yeye mwenyewe anawiri economically. So what Britain alikuwa amefanya, alikuwa ametengeneza a sea route. Ilikuwa inapitia hapa Suez Canal akienda India. So what France did, because Britain angechukua this route. This one inakuwa more treacherous na inakuwa mrefu. So yeye mwenyewe alikuwa ametengeneza a sea route ya kuenda ya kusafirisha all the raw materials from India when alikuwa her colony
kurudisha back to Britain, na lazima angepitia hapa kwa this Suez Canal here. By then haikuwa Suez Canal, lakini this over Egypt. So what France did, France akataka sasa to conquer Britain economically. So akataka kuenda ku control this Suez Canal. Aenda first of all a control Egypt. After controlling Egypt, aki control this sea route, atakuwa amemwinda economically this power Britain. So wakati alikuwa amefanya hivyo, so the Napoleon sasa ndiye alikuwa kama the king. What he did, ndiye alikuwa anataka kufanya hivyo. So what he did, alitaka kuenda ku control Egypt. Na wakati alikuwa anataka ku control Egypt, alikuwa anaenda anataka kuenda kuua uchumi wa Britain, because Britain, this was like a jewel to Britain, because it had a lot of raw materials. So this command ikapewa, so Napoleon hasa akataka kuenda ku control Egypt. Sasa ndio maana nataka in the year 10th February. So hapa Eric, naona hapa. So in the year 10th February 1798, Papal Rome inaenda kufall. After falling, 3rd May 1798, Napoleon anaenda kuleave Paris. Na Paris is just the capital city of France. So anaenda kutoka Paris, Paris mji mkuu wa France, akielekea Egypt to control it. After control it, atakuwa ametawala Britain, na akitawala Britain, atakuwa sasa amefill the power vacuum. So 5th July 1798, Alexandria is conquered. Na wakati inakuwa conquered, ni Napoleon ashafika huko wakapigana, so wamekuwa conquered. So 23rd July 1798, kukawa na vita ambazo zilikuwa zinaitwa Battle of Pyramids. So vita kati ya France na Egypt. Na the first thing yetu kwa tumepewana in the book of Daniel 11:14, the king of the south shall push at him, na him in France, king of the south in Egypt. So tunapata ya kwamba in these dates tunapata katika historia ya kwamba hili fungu linakuwa limetimilika upande wa kwanza. So tunaona Egypt inapigana na France. So we have another war, the Battle of Nile, where now the French naval fleet inakuwa destroyed. So wakati Britain na realize ya kwamba Napoleon na France wameenda Egypt kutaka kuicontrol, na wao wakadeclare war upon France. Upon France. Na sasa Britain wakaungana na Egypt till to conquer France. So ndio maana nataka kusema in these three parts, tunapata the first portion of Egypt pushing at him inakuwa fulfilled. So tunaona Misri wanapigana na Ufaransa kwa sababu France inataka ku control Egypt, to control Britain, to control the whole known world by then. So the first three parts ina fulfill this one here. So the second one tunapata in the year 2nd September 1798, Egypt was sphere of influence of Turkey, because Turkey is somewhere here. So Turkey ilikuwa inatawala Misri. So wakati ilikuwa inatawala Misri, ilikuwa kama chombo cha ushawishi. So Misri ilikuwa kama sphere of influence. So wakati sasa Turkey ilisikia Britain amekonga Egypt, so even Turkey ama watu tunaita Ottomans declared war on France. February 1799, Napoleon anaenda Syria. Syria ndio hiyo tunasema ni Turkey. Wakati anaenda Syria, kutakuwa na vita ambavyo vilikuwa vimepiganwa kati ya France and Turkey. Na tumeona the second part of Daniel 11, the king of the north is going to come against him. So atashindana na yeye, na king of the north is Turkey. Na hiyo ilifanyika under these three parts. So vita vya kwanza ilikuwa siege of Fort Arish, whereby France akashinda. 16th April 1799, we have the Battle of Dabor between France and Turkey, where France won. 18th March to 20th May 1799, we have the siege of St. Jean d'Acre, where the Ottomans wakashinda. So inamaanisha ya kwamba tukiangalia katika hii historia ambayo Joseph Alich anatupea, tunaona ya kwamba ili fungu la 40 linaenda kutimilika between, tukiangalia sasa historia ya France. So historia ya France inatutoa verse 36 according to Joseph Alich mpaka verse number 40
Na tunaweza ona ya kwamba yeye wakati alikuwa amefungua hayo mafumbo yote, hiyo mifano yote, anaonyesha chinzi France ilikuwa imetimiza huu nabii na akapeana hii historia ambayo ilikuwa imefanyika. So tukifika sasa huu mwaka 20 May 1799, what happened is Napoleon anashindwa na Ottomans. Wakati anashindwa at this fight of Saint Jean d'Acre. Wakati anashindwa sasa yeye alirejea kwake in France. So ndio maana tukisoma fungu la 40 nasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini Misri atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikepu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. So ukiangalia huyu nabii alikuwa anataka kuzungumzia hiyo sehemu ya kwanza ambayo inaonyesha kutakuwa na kupikana na vita kati ya the king of the south and him and the king of the north, naye. So huyu ni naye, him. By still itakuwa France. So tukishaona hivyo tutapata ya kwamba Turkey comes in now to the scene. Na Daniel chapter number, Revelation chapter number 9, tukua tumeona Turkey, Ottoman Empire. Still tunaona Ottoman Empire, lakini tunayona before 1840. So tunataka kuangalia historia ambayo ilikuwa ina happen before tukuja to 1840. So wakati sasa yeye ameshindwa France, akarudi kwake. So his failure in overcoming Egypt and Syria, the sphere of influence of Turkey, is forced from the Middle East and he returns home. So wakati alikuwa ametoka hivyo, wakati alikuwa ameenda ameshambulia Misri, ameshambulia Turkey, hakuweza sasa kutawala Egypt, hakuweza kutawala Turkey, alikuwa ameshindwa. Sasa wakati alikuwa ameshindwa, alikuwa amecreate another problem in the Middle East. So in the Middle East, alikuwa amecreate what we call power vacuum. Wakati alikuwa ameenda kushambulia Egypt, alienda akaua watu wengi, akaua the leader. So wakati alikuwa amefanya hivyo, ukakuwa na power vacuum. Misri ikakuwa weakened, Egypt ikakuwa weakened. Wakati ilikuwa weakened, ukakuwa na power vacuum. Wale watu ambao walikuwa wamecontrol Egypt, sasa they are no longer with a lot of powers. So wakati this one happened, the Pasha, we have another person mwenye alikuwa anaitwa Pasha, is going to rise in Egypt. Wakati ana rise in Egypt, is trying to fill the vacuum. So continuing on, tulikuwa nimesema Egypt ilikuwa under the territory of Turkey. So Turkey ndio ilikuwa kama king of the north Turkey. The reason as to anaingililia maneno ya Egypt is because Egypt ako chini yake, ako kama vassal state. Sasa wakati France Napoleon ameenda, sasa the Pasha of Egypt ambaye alikuwa of course amekuwa weakened, akataka sasa kupata uhuru from Turkey, kupata independence. In so doing, this one inaenda kuspark a civil war. Kwa sababu, wakati Egypt ilishinda Napoleon, so Turkey ilikuwa imemtuma a person kuenda kusaidia Egypt, mwenye alikuwa anaitwa Muhammad Ali. So Egypt inataka kuleta revolution ili kukataa Turkey kuikontrol. Sasa wakati Turkey ilisikia hivyo, ikatuma general mwenye anaitwa Muhammad Ali. Wakati sasa France ashaenda. So Muhammad Ali kukuja, akaenda akasubdue Egypt, akaanza kuicontrol. Sasa akaitwa Pasha of Egypt. So akaitwa Pasha of Egypt, Muhammad Ali. Wakati Muhammad Ali alikuja akasubdue this interest of the Egyptian people, not to be controlled by Turkey, yeye ndio sasa akakuwa the sole ruler. Lakini sasa wakati alikuwa amekuwa sole ruler, akaenda akaanza kushawishi Egyptian people to again resist against Turkey. So akaenda wakati ashafanya mission of his master, tena akaenda akaasi, akaanza ku lead now Egypt against Turkey. So wakati alikuwa amefanya hivyo, this one spark what we call a civil war. And this civil war, so this was tunazipata sasa from the year 1821 onwards. So baada ya hayo tunapata sasa, tunaenda kupata a civil war. Now this civil war is between Egypt and Turkey. Now what is happening is the Pasha Muhammad Ali anataka Turkey mulipe kwa kusubdue Egypt, yenye ilikuwa inataka wapate uhuru kutoka kwao. Na this Pasha of Egypt Muhammad Ali alikuwa anataka
apewe kama zawadi a territory known as Syria. So yalikuwa anataka Syria. So hence kukakuwa na vita ambavyo vilikuwa vimeanza the year 1831 to 1833, na hii vita vilikuwa over Syria, territory of Syria. So inaitwa Syrian War. Na baadaye vikaendelea 1839 to 1841. So na hivi vita vilikuwa one of the major reasons ni Muhammad Ali anataka kama zawadi ama malipo kwa sababu alikuwa amesaidia Turkey to subdue Egypt. Hiyo ndio kitu cha kwanza anataka Syria apewe kama zawadi. Number 2, anataka ku turn the government of Egypt to go against the master ambaye ni Turkey. So hizo ndio vitu viwili vina lead to this Syrian war. So the Syrian war was fought in two portions. The first one ilikuwa fought from 1831 to 1833. The second one from 1839 to 1841. So wakati Syrian war ilikuwa inakuwa fought is between Egypt and Syria. Na Egypt initially ilikuwa na this because Ottoman ilikuwa imecontrol Egypt. Ottoman Empire ilikuwa Islamic power. So kulikuwa na those Islamic religion in Egypt. So inaenda kwenda chini kusema sasa this one sparks a Syrian war between Egypt and Turkey. Yenye inaitwa Egyptian Turkish War ama Syrian War, which was fought in two portions. So ilikuwa fought 10 years. So when this one happens, the power vacuum which was created between the clash of Mameluke resistors begin resisting their boss. So these people in Egypt, walikuwa wanaitwa Mameluke resistors, wakaanza ku rebel against the Ottoman Empire. The Sultan in Ottoman Empire sent Muhammad Ali to Egypt to repossess it in 1801. So what is happening is, tumefika 1790, tumemaliza. So tukishafika 1789, nani anashindwa? This king of France. Tukifika 1801, the Mamelukes in Egypt wanataka ku rebel against Turkey because it was fear of influence of Turkey. So what happened? Muhammad Ali anaenda kutumwa to overcome this Mameluke resistors in 1801. So he consolidated his power and becomes the ruler and governor. Akakuja aka subdue the Mameluke resistors, aka consolidate his power, na akakuwa sasa a sole ruler in the year 1805. So this Muhammad Ali akakuwa now the sole ruler. Sasa kuanzia the mwaka sasa 1821, he initiated Egypt to break loose from Ottoman Empire. From the year 1811 to 1812, he helped Ottoman Empire to conquer Egypt again and to conquer Saudi Arabia. So Muhammad Ali alikuwa amesaidia Turkey in the year 1811 to conquer other territories other than Egypt. In the 1821, 1822, mpaka 1827, we had another revolution against Turkey, and Muhammad Ali alikuwa amesaidia Turkey. So Turkey alikuwa amesaidia Muhammad Ali alikuwa amesaidia Turkey sana. So in subduing all the resistors to this government, like in Syria, Saudi Arabia, Egypt. Sasa wakati alikuwa amefika hapo, so wakati alienda sasa in Egypt, akakuwa sole ruler, akaanza kuinitiate these people, wakatae the leadership of Turkey, kwa sababu Turkey imekataa kumpea zawadi ama malipo Syrian land kama malipo ya kuwasaidia hiyo yote. So tunaona ya kwamba tutakuwa sasa na vita kati ya Egypt versus Turkey. Na Egypt ni king of south, Turkey ni king of north. Na tumekuwa tukiona from verse number 5, vita from verse number 4 to 15 ilikuwa vita kati ya king of the north na king of the south. Na hivi vita vilikuwa over this territory ambayo ilikuwa Syria, ambayo ilikuwa kama sphere of influence. Kila mtu alikuwa anataka kucontrol Syria. Ilikuwa a place ya kutamaniwa, strategic position. Sasa tukifika hata hii mwaka, tunapata ya kwamba we have a war between king of the south, ambayo ni Egypt versus Turkey. Na mwenye analidi sasa Egypt ni Muhammad Ali the Pasha. So now this is going to spark a Syrian war from 1831 to 1833, na kuendelea 1839 to 1841. So ikifikia hapo, now what Turkey is going to do is going to ask for an aid from now the European powers to come and aid him to fight Egypt. So wakati tulikuwa tumesoma Ufunuo 9, tulikuwa tumeona ya kwamba
Taki alienda tu akaomba the aka sign your treaty, aka accept the protection of the allied powers of Europe. Lakini tukifika sasa Danieli 11 tunapata ya kwamba the reason as to why Turkey is going to ask the aid for European nations is because Egypt is fighting Turkey. Na Egypt is has iko na a powerful general mwenye anaitwa Muhammad Ali. So for Turkey to win, ndio maana Turkey sasa ikaenda kuomba a consent ama kuomba msaada from the allied powers. Now alikuwa anaomba msaada kwa sababu Egypt, an Islamic power which is more powerful than him, an Islamic power again, so ili aweze kumshinda. So we have two Islamic powers zina fight, na one Islamic power ambayo ni inapatikana ni Turkey inaenda kuomba msamaha from, inaenda kuomba usaidizi from the allied powers of Europe. So ndio maana tunaona this book of Daniel 11 and the book of Revelation chapter number 9 zinasaidiana because they are leading us to the year 1841. So this is the second Syrian war. So tukifika in the year 1840 ambayo iko hapa katikati, tunaona Turkey is going to surrender. It's going to surrender the powers zenye alipewa to the Christian powers. Tulikuwa tumesema. Sasa na hii historia inaweza tupea sasa mwanzo mpya, mwamko mpya ili tuende to consider this history yenye ilikuwa imekuwa imetimilika wakati wao kama waanzilishi wetu. Sasa ndio maana nilikuwa nasema this is now the connection between Daniel 11 and the book of Revelation chapter number 9, because nilikuwa nimesema these two chapters they just complement each other. Na tusaidia kuelewa what was happening from the year 1798 to 1840. So tumeanza kuona sasa mstari wa Islam ama line of Islam. So 1831 civil war mpaka 1833, 1839 to 1841, where by 1840 kwa hapo katikati, na we had 1798 ambao tumeona how it was fulfilled by France. So now Chosalich anaenda kutupia two waymarks, 1798 and 1840, anaenda kutupia a connection, a solid connection. So now when we come to our history, tunaenda kuona kama Kristo angekuja mwaka wa 1844 ama 1863, hii historia yote kuanzia fungu la 40 mpaka 45 ambalo siende kufanya ingetimilika hapa ndani kuanzia 1798 mpaka kuja kwa Kristo mara ya pili kama ingekuwa 1863. Kwa sababu Kristo hakukuja, sasa tunaenda kuona haya mafungu tena yatatimilika kivingine kwa historia ambayo inayofuata, kwa sababu historia ilikuwa imefeli. Sasa hilo ndio tutakuwa tukizungumzia katika somo letu la mwisho la saba siku zijazo. Sasa ndio maana nilikuwa nasema kwa ufupi kwamba sasa ukiangalia historia ya Danieli 11 na Ufunuo 9 ndio inazungumzia kitu sawa. Sasa wakati Chosalich alikuwa ameielewa hivi, utapata ya kwamba yeye alikuwa anaelewa kwa sababu alikuwa katika historia, in this dispensation. Hii historia ikakuwa imefeli, historia ya 1888 ikafeli. Sasa wakati tunafika katika historia yetu, haya mafungo, fungu la 40, 41, 42, 43 mpaka 45 yatakuwa na yametimilika kivingine kwa sababu historia ilikuwa imefeli. Sasa tunaenda kuangalia hilo katika somo letu la mwisho na la saba wiki ijayo. Lakini kwa sasa tunaweza kuona haya matukio. Sasa pendekezo langu ni kuwa tunastahili kuenda tusome hizi vitabu APEC and the book of Daniel and Revelation ili tuelewe kwa undani yale ambayo Chosalich mwenyewe alikuwa ameelewa na ameelekezwa na Mungu, na yeye mwenyewe alikuwa mtumishi ambaye Mungu alikuwa ametumia. So kwa sasa naomba kuachia hapo, ndio tutaendelea baadaye. So tutaomba. Baba yetu aliye hai, asante sana kwa kutuongoza. Hatuwezi okopa yale ambayo yatafanyika siku za mbele, ila tusahau yale ambayo umetufanyia na kutangamana kwetu na wewe siku za nyuma. Tukiangalia waanzilishi wetu walivyokuwa wakitafsiri huu mwanga ambao ulikuwa umewapea, tupe hekima na busara ili tuweze kuwa na maarifa yaliyo stahili ili tuweze kusimama hapa mwisho wa dunia. Tumeweza kufanya hii historia, tumeona yale ambayo ulikuwa umefirisha kwa watumishi wako ila mila na Chosalich. Na tukikuja katika somo la mwisho, tunaenda kuangazia yale ambayo sasa umefirishia sisi hapa mwisho wa dunia, kwa sababu hii historia ilikuwa imefeli. Sisi tuko kwa sababu hii historia ya mila
historia ya mwaka wa 1888 ilikuwa imefeli. Tusaidie na tuongoze ili tuweze kujaelewa haya kwa kina. Nimeomba katika jina la Mungu na Kristo Mwana nikiamini. Amina.